pengine una changamoto, hauwezi kuwa chini ya 75%. Ni mtu huyu ambaye ametekeleza kwa viwango vizuri zaidi ya 80% ya utekelezaji wa ahadi zake na za Chama cha Mapinduzi. Ndipo tunakuja kuzungumza kwamba haya ndio mafanikio. Mafanikio hayo yanaambatana sasa yanaambatana sasa na miradi ambayo tunayo miradi mingi. Labda pengine niwaambie Watanzania wenzangu na wananchi wa jimbo la Rungwe kwamba kwa nini tunaona fanya tunasema haya tukiwa kifua mbele bila soni bila haya, kwa sababu kwanza mheshimiwa mbunge aliamua kwa dhati kuwatumikia wananchi wa jimbo la Rungwe. Kuwatumikia kwa dhati kwa maana kwamba kutekeleza kwanza ilani ya chama chetu, lakini kutekeleza ahadi zake. Nikiwa kama campaign manager mstaafu naweza nikakueleza kwamba tunazo takwimu ambazo takwimu hizo nitakueleza. Ni maeneo haya yanapoweza kuona hizo rangi hizo za njano, rangi nyeusi na rangi ya njano. Hizi ni takwimu za kula ambazo mheshimiwa mbunge, mheshimiwa rais alizipata, waheshimiwa madiwani walizipata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tunazo takwimu. Mheshimiwa mbunge amekwenda kulipa imani ya kula hizi tulizo nazo. Ni kula hizi ambazo ameamua kuzilinda na kuzipa heshima kubwa sana, kuhakikisha anatekeleza yale aliyowaahidi. Na kwa kweli tulikuwa ni kula nyingi sana. Zaidi ya 70% ya kula zote zilizopigwa waweza kumpatia mbunge. Zaidi ya kula 41 amezipata. Kwa hivyo naweza kukueleza kwamba ni utekelezaji wa ilani, lakini miradi wa kiwango kilichotukuka, lakini amewalipa imani. Nitakueleza kwa mfano hapa. Naweza kukupa mfano tu wa miradi ambayo mheshimiwa mbunge ameendelea kuitekeleza, lakini si tu kuitekeleza, kuendelea kuwalipa imani wananchi hawa ambao kwa kweli ni heshima kubwa mno. Nitakutajia eneo moja tu pengine la Tukuyu mjini. Kwa wenzetu wa Katumba hawa. Zaidi ya kula za mheshimiwa mbunge alipata zaidi ya kula 1100, alipata zaidi ya kula 1298. Ukilinganisha na mgombea wa Chadema ambaye alipata kula 900 na. Sasa unapoanza kuziona kula kama hizi, ndipo unakwenda kuzitendea haki. Nina takwimu za kila kata. Kila kula iliyopigwa na mwananchi wa jimbo hili. Kwa hiyo ninachoweza kukuambia ni kwamba tunajivunia sana mwana maendeleo huyu, lakini tunajivunia sana balozi huyu ambaye amejitoa kutumikia wananchi wa Rungwe. Labda tuzungumze kidogo sekta ya maji. Nitakwambia kwenye sekta ya maji ambapo nilikueleza kwamba tutakwenda kupeleka changamoto za maji katika chumba maalum au ukumbi maalum wa makumbusho. Ni Tukuyu mjini sasa mheshimiwa mbunge amekwenda amepigania mradi wa bilioni 4.5. Ni katika mradi huo sasa wanakwenda wananchi zaidi ya 70,000 kunufaika. Ni mradi unaoenda kuongeza kwenye maji tulionayo zaidi ya ujazo wa lita 1.5 milioni. Sasa nakwenda kufanya karibu milioni 8. Tutakuwa na ujazo wa milioni 8. Na nilikuwa najaribu kufuatilia takwimu za hivi karibuni. Jimbo la Rungwe tuko vizuri. Ukiangalia takwimu zinazotolewa na Wizara ya Maji na ukiangalia takwimu zinazotolewa na viongozi wasimamizi wa maeneo yetu haya yanayosimamia maji, unaona tupo vizuri. Kwa sababu kama tulikuwa tukielezwa kwamba vijijini upatikanaji wa maji sasa ni kama karibu asilimia zaidi ya 70 na mijini ni asilimia tunaambiwa kuanzia 80, ninaweza kukuhakikishia kwamba jimbo la Rungwe sasa upatikanaji wa maji ni zaidi ya 87. Na mradi mkubwa ambao mheshimiwa mbunge amepigania bilioni 4.5. Huu unakwenda kumaliza hii asilimia iliyobakia. Kama sasa tuko zaidi ya 87, mradi utakapokamilika nina hakika tutakuwa tumefika zaidi ya 90 ya upatikanaji wa maji. Kwa hivyo tunampongeza, lakini Chama cha Mapinduzi kinajivunia utekelezaji wake wa ilani, ndio maana kiko tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu na hata mheshimiwa mbunge huyu mheshimiwa Comrade Anthony Albert Mwantona yuko tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwa kuwa amewatendea haki sana wananchi wa jimbo hili. Ni mtu huyu ambaye amepigania mradi, nitakukumbusha, wa Ikuti. Tumekuwa na mradi wa bilioni 1.4.
changamoto ya maji Ikuti inakwenda kumalizika. Sasa ni lazima tuseme haya ni mafanikio makubwa. Unapozungumza mabilioni katika jimbo moja, si haba na si kila mbunge anapelekewa mabilioni kama tunavyopelekewa. Na ni uchapakazi wake, uadilifu na usimamizi wa miradi ambao sasa unapelekea kuhakikisha tunapata miradi. Tumekuwa na mradi mwingine wa Ibililo. Bilioni 1.2 maji. Huko ninapoeleza Ikuti bilioni 1.4, huko Ibililo bilioni 1.2, ni watu wanakwenda kukoga maji huko na kunywa. Changamoto ya maji ambayo tulikuwa tukienda kwenye mikutano wa kampeni, walikuwa wanamueleza mheshimiwa mbunge kwamba ndio kero yao kubwa, ndio jambo lililolipa kipaumbele cha kwanza. Na unaweza kuona anapopigania miradi. Tunao mradi hapo Kiwila, wa Kanyegere. Ni mabilioni ya fedha, yanakwenda kutumika bilioni 2. Kanyegere pale. Tunakwenda kumwaga maji ya kutosha, watu wanakoga maji pale, ni ule ndio huko. Changamoto ya maji inakwenda kuondoka. Kwa hivyo ni miradi mikubwa nitakueleza. Tunao mradi wa Malindo, zaidi ya bilioni 1. Unakwenda kukamilika sio muda. Na watu wanakwenda kunywa maji, tuna miradi mingi, tuna mradi wa Kikota zaidi ya bilioni 900, na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Tuna mradi wa Upepo Mpombo zaidi ya milioni 800 maji. Tunapozungumzia maji, na huu mradi ni zaidi ya 90% umekwisha unakaribia kukamilika. Sasa unapokuwa na mtu huyu anayewapigania wananchi, unapokuwa na kiongozi ambaye utekelezaji wa ilani na ahadi zake unafika zaidi ya 80%, huna sababu ya kutembea kifua mbele. Huo mimi nikiwa kama mwananchi, lakini nikiwa kama meneja kampeni mstaafu, lakini nikiwa kama mwana CCM najivunia sana viongozi ambao wamekuwa kufanya kazi kubwa sana hii ya kwanza kupeperusha bendera yetu vizuri na kusimamia utekelezaji wa ilani vizuri na ahadi zao. Kwa hivyo unaweza ukaona tuna mradi pia Idweli kule Isongole zaidi ya milioni 800. Watu kwenda kuoga maji. Hii ninayokutajia ni miradi ya maji ambayo inatekelezwa sasa katika awamu yake. Na ni miradi ambayo nakueleza kwamba pengine wananchi wa jimbo la Rungwe sasa kikero maji itakuwa ni historia. Ni maji. Mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba atahangaika sana na kero za maji. Na ahadi hii imetimia kwa zaidi ya 90%. Sasa ukiwa na champion na namna hiyo, lazima useme ni mafanikio na mjivunie kama mwakilishi ambaye anafanya kazi ambazo Chama cha Mapinduzi umemtuma. Ndio mnaanza kujivunia kwamba tumetekeleza kwa kiwango cha kutukuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaweza kushika hiyo ilani tukiwa tunaona fahari kwa sababu tumetekeleza miradi. Hiyo ni katika eneo la maji. Lakini huyu bwana amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la miundombinu ya barabara. Nitakueleza. Kuna mabarabara ameendelea kuyafungua ya kihistoria. Na yeye alituambia sisi na timu yangu wakati ule kwamba changamoto ya kukuza mapato ya jimbo la Rungwe itakuwa kubwa kama hatutatekeleza vizuri kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara. Tukisaidia wananchi hawa kupata barabara, tukisaidia hawa watu kuunganishwa kwa jiografia ya jimbo letu, watu hao watakuza uchumi, watafanya shughuli zao za biashara, uzalishaji mali, na uchumi utapanda. Ni kweli katika kipindi chake amechukua hatua madhubuti kuhakikisha katika eneo letu tunafungua wilaya yetu barabara. Tumekuwa na barabara za kihistoria. Tunazisema wakati wote. Kuna Masukuru Matwebe huko. Barabara ya Kikole. Imekuwa ni ya kihistoria, watu sasa wanafurahia. Imeenda kuzifungua wilaya zetu za Kyela kuzifungua Kyela na Busokelo. Ni watu watafanya biashara, ni watu watawasiliana vizuri, ni watu watakwenda kupata huduma za kijamii kwa wepesi na kwa nafuu. Ndio mambo ambayo tunajivunia kama Chama cha Mapinduzi, lakini kama wanachama, lakini kama kwa nafasi ulionipa ya meneja kampeni mstaafu, ni fahari sana kumnadi mtu ambaye kwa kweli atimiza ahadi zake. Tumekuwa na barabara za Masukuru Kansel huko zaidi ya milioni 500. Miradi ya barabara, tumekuwa na miradi ya barabara ya kutosha tu, tumekuwa na mradi wa Ndulilo, Itete, hadi mkubwa bilioni
9 unaenda kutatua changamoto za mawasiliano kule. Sasa unapokuwa na mtu namna hii lazima useme haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa, lakini mwakilishi wake katika kutafuta fedha na kuhakikisha anaishawishi serikali ishiriki katika ujenzi wa wananchi wa jimbo la Rungwe, mambo ambayo tunafanya sana. Kwa hilo naweza kukueleza. Lakini tunao barabara ya Buliaga Nditu, wanaenda kutatuliwa changamoto hizo. Zaidi ya milioni 600. Tumekuwa na barabara ambazo ni za kimkakati. Si ukula juu kule. Tumeendelea na miradi ya barabara. Lakini nitakueleza katika historia ya jimbo letu hatujawahi kuwa na barabara ambayo inafika kiwango cha asilimia, hata kwa maana kwamba kilomita 10. Ni katika utawala wa ndugu Mwantona. Naweza kukueleza ndugu Meji kwamba na watazamaji wetu na pengine wasikilizaji wataweza kusikiliza na Watanzania kwa ujumla, ukiacha wananchi wa jimbo la Rungwe, ni kwamba serikali ya Dr. Samia chini ya chama chetu imeweza kuwezesha ujenzi wa barabara ambayo ni zaidi ya kilomita 182. Hatujawahi kuwa na ujenzi wa barabara wa kiwango cha kilomita 10, nakwambia tangu uhuru. Sasa tumekuwa na ujenzi wa barabara ambao kwanza ushatekelezwa, ambao unakwenda sasa kugharimu zaidi ya bilioni 87 katika utawala wa kiongozi huyu. Sasa Chama cha Mapinduzi kinapokwenda kuambia wananchi mwaka huu tunaombeni ridhaa tena, kinakwenda kikiwa kifua mbele na kujiamini kwamba yale tuliyowaambia juu ya barabara ndio haya tunayoyafanya, juu ya maji ndio haya tunayoyafanya. Wananchi wa jimbo la Rungwe wanategemea sana usafirishaji wa mazao. Ni watu ambao wanashughulika na shughuli za kilimo na ufugaji. Ukiweza kufanikiwa kuwawezesha kwenye miundombinu ya barabara, usafirishaji, kiwezesha mawasiliano, umewezesha kukuza uchumi wa jimbo la Rungwe. Hiyo ni kwa upande wa miundombinu ya barabara, lakini nitakueleza pia kwenye upande wa afya tumepiga hatua. Ni katika eneo la afya tumepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo, kwa sababu katika utawala wa bwana tumeweza kuongeza zaidi ya vituo 6. Tumeongeza vituo 6. Kabla yake, na kuhakikishia ndugu Meji na watazamaji, kabla ya uongozi wa huyu bwana tulikuwa na vituo 2 tu tangu uhuru. Sasa ile kampeni kama unaona napiga kelele namna hii, napiga kelele kwa sababu ninaona kazi za huyu bwana ni za kutukuka. Tangu uhuru na kueleza tulikuwa na vituo 2 kabla hajaingia utawala wake. Ni katika utawala wake sasa tumeweza kuwa na vituo vingine 6, kufanya jumla ya vituo 8 katika miaka yake yeye mitano. Ameweza kutengeneza vituo 6. Utengenezi tu kama mahusiano yako na serikali sio mazuri. Unaishawishi kwa hoja serikali, wanakuona na unapokuwa unasimamia maendeleo eneo lako, ndipo serikali inafanya nayo mahusiano mazuri. Kama ingekuwa mziki ningekwambia serikali ina tango na wewe mnafanya kuna michezo fulani hivi huko wenzetu huko magharibi wanaita tango, una tango mnacheza huko mnazunguka kwa pamoja. Mnafanya vile kwa sababu wanakuona wewe ni champion wa maendeleo. Lakini nitakwambia jambo lingine ni kwamba ukiacha vituo hivyo vya afya, tumekuwa na zahanati ambazo kweli amezikuwa makizipigia kelele na vifaa tiba ni mamilioni ya fedha mtumika. Ukiacha hiyo, tumekuwa na hospitali yetu, ujenzi wa OPD pale wilaya ya Rungwe, hospitali ya Tukuyu. Mabilioni ya shilingi yametumika pale kuhakikisha kuboresha miundombinu ya afya na kutoa huduma kwa ubora. Ukishafika hapo unautembea kifua mbele. Zaidi ya bilioni 2 zinakwenda kutumika pale kurekebisha OPD. Lakini ni Dr. Samia na chama chake baada ya mheshimiwa mbunge kupiga kelele, tumeletewa zaidi ya milioni 3 pale kutengeneza emergency. Tumekuwa na emergency, lakini tumekuwa na ukarabati wa maoli. Na huduma kwa sasa zinatolewa kwa ubora, kwa vifaa vingi. Sasa kwenye upande wa miradi ya nishati, ndugu Meji, ni kwamba tumefanikiwa sana. Ni katika utawala wa Comrade Albert Anton Mwantona, kwa kweli kabla yake upatikanaji wa nishati ya umeme katika jimbo letu ulikuwa chini ya 40%. Lakini tunaongea na wewe hapa sasa hivi Meji TV ni kwamba ndugu Mwantona amefanikiwa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 99. Vijiji 99 vyote vishafikishwa na umeme.
Kutoka 40% sasa tuko 100%, zaidi ya 100%. Tumetoka kwenye ngazi sasa tumetoka kwenye ngazi ya kijiji, sasa tunakwenda kwenye kitongoji. Unapofika mahala ukawasaidia wananchi wakawa na access ya nishati, hapo kwa kweli unakuwa umewasaidia kiuchumi, unanyenyua hali zao, kwa sababu utafanya shughuli zao zote za nishati. Lakini nishati ya umeme ambayo nitakueleza ni kwamba nishati ya umeme inachochea uwekezaji. Sasa kuna mtu ameweza kuhofu kuwekeza Rungwe kwa sababu sasa tuna nishati ya umeme. Lakini vijana mamalishe watakuwa na uhakika wa kutunza kwenye vyakula kwenye majokofu yao. Lakini ni vijana wa saluni watanyoa. Ni vijana wa welding wataendelea na shughuli zao za kufanya za welding. Kwa hiyo na kuweza kueleza ni mafanikio makubwa sana katika kipindi cha utawala wa ndugu Mwantona, na ni kwa kweli mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Ni katika uongozi wa Dr. Samia tunaendelea kumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna ambavyo ameamua kutuangalia wananchi wa jimbo la Rungwe. Ni Dr. Samia anachukua jitihada za maksudi kutuletea maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia, tunamwombea heri, tunamwombea afya njema, na tunamtakia ushindi wa kishindo. Na Rungwe tunamhakikishia mwaka huu tunakwenda kuzima zote. Mwaka huu tunakwenda kuwasha kijani Rungwe. Mwaka 2020 nikiwa campaign manager ndugu Meji, ni kwamba tuliweza kupata viti 27 vya madiwani pamoja na mheshimiwa mbunge, lakini tukawa tumepoteza viwili, na kuahidi kwa utekelezaji wa ilani uliotukuka huu tunaoelezea ni kwamba tunakwenda kuwasha vyote viti vyote 20, kata zote 29 na kwenda kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hilo naweza kukuahidi. Lakini naweza kukuambia jambo lingine ni kwamba katika utawala wa ndugu Mwantona ameweza kuhakikisha masuala ya elimu yanapewa kipaumbele. Amesaidia sana katika eneo la elimu. Ni katika utawala wake tumejenga zaidi ya shule 2, shule 3 za sekondari. Tumekuwa na shule mpya za msingi, tumekuwa na ujenzi wa madarasa. Nikueleza juu hadi alipoanza kwanza wakati ule, lakini pia nikueleza kwamba ni wananchi ambao walimpa imani kubwa, ambao kwa vyovyote amehangaika kuhakikisha tamanio lao la kuhakikisha watoto wao hawatembei hatua zaidi ya 100 kulikuta darasa.